Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MP Online TV. Kiti cha dharura. Kiti cha dharura. Waligani mpenzi mtazamaji, mimi nafurahi sana kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yetu MP TV Online. Lakini wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu endelea kusubscribe sababu mengi ambayo yanafuata yanafurahisha. Hichi ni kiti cha dharura. Wapo wanaofananishwa, lakini hii ya leo kwenye kiti cha dharura ni zaidi ya. Hebu kuwa na mimi mpaka mwisho. Jina langu naitwa Kanju. Hiki ni kiti cha dharura. Kiti cha dharura. Unaona nini? Naona umeanza kufananisha fananisha. Nilikwambia kwamba wapo wanaofananishwa, lakini hii ni zaidi ya. Leo kwenye kiti cha dharura. Heshima yako mkubwa. Asante, nashukuru sana. Kwema kwema. Kwema, habari za kazi? Salama. Wapo ambao sasa hivi tayari wameshaanza kukodoa macho na kuweka ile sintofahamu, lakini nataka sasa wafahamu rasmi. Jina lako na unatokea wapi? Mimi kwa majina naitwa Mura Suleiman Mura. Natokea kijiji cha Mpirani, kata ya Potwe, tarafa ya Bwembwera, wilaya ya Muheza, mkoa wa Tanga. Kiti cha dharura. Muonekano wako, kuna mtu ambaye unafananishwa naye, ni kiongozi na pia ni rais wa nchi hii ya Tanzania. Je, unafahamu huyo mtu? Ninamfahamu, Dr. John Pombe Magufuli. Dr. John Pombe Magufuli. Ilikuwaje mpaka ukafananishwa, au wewe mwenyewe ulijifananisha kwamba huyu mtu nafanana naye, au wewe watu ndio walikwambia kwamba huyu mtu nafanana naye? Mimi nilifananishwa. Sawa sawa. Lakini kufananishwa na mtu kama huyo mimi sikuona vibaya sana. Sawa sawa. Unaona bwana? Sawa sawa. Kwa sababu mtu mwenyewe kazi anazozifanya na mimi nikawa nafurahia. Na kwa upande mwingine ni kwamba nikawa namsaidia vile vile kama kufanya kampeni, kwa sababu ninapofika sehemu kama kuna ukiukwaji wa haki za binadamu wakiniona mimi, watu wanachanganyikiwa na wengine wanakimbia. Kiti cha dharura. Kama rais, wewe kama pacha yake mmekaa kama hivi, kitu gani ambacho ungeweza kumshauri rais? Mimi ushauri wangu zaidi ni upande wa elimu. Ukweli mambo mengi ameyafanya, lakini hizi mimba za watoto, kwa kweli rais lazima apeleke bungeni sheria iwe kali. Hawa watoto wanapata mimba sana, tutapoteza wasomi. Amewamaliza watu vyeti hewa na nini, lakini sasa upande wa nani wa hawa watoto mimba? Hebi mtangazaji, hata wewe hebu fikiria. Sasa hivi hospitali, hata hapa Bombo ukienda hapa ukuti watu wanakufa kufa. Muhimbili watu wa wapi? Kumbe kulikuwa na madaktari hewa kule na vyeti fake ndio alikuwa anaua watu. Mbona sasa hivi wagonjwa wa wapi? Kweli. Ninaye Dr. Elia. Ni dokta mzuri tu. Sasa. Lakini operation anazofanya hakuna mtu anayekufa. Kwa hiyo ningemshauri kwa upande huu wa watoto, wa wanafunzi, sheria iwe kali. Haya majamaa yanayojaza mimba kweli achukuliwe hatua. Bila hivyo nchi itazidi kwenda chini. Kwenye elimu bure alafu watoto wanajazwa mimba, hiyo kitu mimi inaniuma sana. Kiti cha dharura. Watu wengi wanakufananisha na Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Je, ni changamoto gani unazipata kupitia hili swali? Changamoto ambazo ninakutana nazo kwamba wengine wanafurahi kuniona, na kuna wengine ambao wana matatizo wananikimbia wakiona huenda nitawatumbua. Wale? Wale wabaya. Unajua hata mbwa ukibeba jiwe atakimbia. Sasa. Lakini mbwa ambaye hana matatizo hata ukibeba jiwe hawezi kukimbia. Ni wapi hapa ambapo watu walikukimbia? Nilikwenda Dar es Salaam, kuna kipindi nilienda Dar es Salaam Magomeni Mikumi pale. Sasa. Kuna kamgahawa fulani nilienda pale nikatengeneza kuku. Basi yule mama akaniletea na kula na chipsi, lakini baada ya muda yule mama akaja akasema, "Mzee shikamu," nikamwambia maraba. "Wewe sio Mheshimiwa Rais?" Nikamwambia, "Rais gani?" "Magufuli." Nikamwambia, "Mama, Magufuli anafika hapa." Asema, "Yule haaminiki hata hapa anakuja." Nikamwambia, "Kwa hiyo?" Asema, "Unaona watu wamekimbia." Na kweli nilipogeuka nikakuta kweli niko peke yangu. Nikamwambia, "Kwa hiyo niondoke?" Asema, "Wewe kaa tu." Sasa pale nikawa na wasiwasi. Sasa usalama wangu uko vipi? Huyu mama nitaharibu biashara yake. Ikabidi nirudi kwenye hoteli, nikamwambia, "Bwana kaletee hiki, niletee hapa hapa." Nikawa nakula pale asubuhi. Kesho yake sasa nilipopanda kwenye basi ya mwendo kasi, nilikuwa nakwenda kule Makumbusho kule. Kuna rafiki yangu alikuwa manager wa benki ya Posta anaitwa Abdalla Mtandika. Nimepanda kwenye mwendo kasi mle, watu wanazungumza, nikiwaangalia wanajifanya kusoma magazeti. Nikaona kuna kitu kinaendelea hapa. Niliposhuka kule nikafika, nikamkuta askari, akamwambia, "Bwana, na shida na manager Mtandika." Akaniangalia akasema, "Twende."
Kapanda kwenye lift mpaka ghorofa ya 11. Kule yule bwana nikamuona ni vioo kule. Nikamuona basi akamuita yule askari akamwambia mpeleke ofisini. Nikaenda ofisini kwa bwana Mtandika. Nikakaa nina kagazeti gangu ninasoma. Baada ya kama dakika 10 akaletwa jamaa mzee mwingine akakaa pembeni yangu hapo. Sasa tumesalimiana alafu yule amekaa kimya mimi nasoma gazeti langu. Yule bwana alipokuja akaanza kucheka sana Mtandika. Sema bwana utaua watumishi wangu. Akambia kuna nini tena? Asema kule wamekuja wananiambia bwana Magufuli yuko ofisini mpigie mkurugenzi naye aweke mambo sawa. Sasa nikamwambia bwana yule ni rafiki yangu. Asema mwenyewe yuko kule. Huyu aliyokaa hapa kumbe ni mwanajeshi msafu naye. Akasema unajua hata mimi ulinichanganya bwana. Nikamwambia kwa nini? Asema bwana tena wewe yani mimi nilipokuja hapa nikasema huyu mheshimiwa amefuata nini? Sasa nikakuta ni changamoto yule bwana tumechukana naye asema hata ukitembea bwana uangalie usalama kidogo. Kabla kwani mimi nafanana na huyu rais asema ile mbaya. Sasa mimi sijui siku nyingine nikaenda Morogoro kwenye harusi ya mjukuu wangu. Saidi Mpemba. Niko na kakaangu anaitwa Bakari Kubo mwanajeshi msafu. Tumetoka hotelini tumeoga tunaenda tukapata chakula. Vitoto vidogo. Shikamoo mzee Magufuli. Nikashangaa akambia maraba yule brother akasema mpaka huku. Na ni juzi juzi tu tumeenda Kondoa tena kwenye msiba huko Kondoa mimi na brother wangu wawili. Basi kule watu wote Magufuli. Sasa nashindwa kuelewa. Sasa. Kama ningekuwa tapeli huenda Magufuli mwenyewe angeshanifunga lakini mimi nateka kujenga jina lake kama lilivyo. Basi changamoto ninazokutana nazo ni hizo. Kiti cha dharura. Zipi faida ambazo unazipata kupitia kufananishwa huko? Umetaja mambo usafiri, usafiri tofauti kuna askari wa usalama barabarani na vipi? Hivi tupe story kidogo. Vipi faida ambazo unazipata? Kwanza imenijengea kuwa na marafiki wengi, wale ambao hawana matatizo. Sawa. Naona. Na wakati mwingine nina ambao hawana matatizo. Hawana matatizo. Wale wabaya hawezi kuwa rafiki zangu kwa sababu wanajua kabisa tukiwa karibu na huyu atatuumiza huyu mtu. Sawa. Naona bwana. Wakati mwingine naenda kwenye huduma hizi. Ninapata huduma kirahisi sana. Wakiniona tu. Sasa kwa sababu wameshajua ni mzee Magufuli, hata kama mtu ana tatizo nikiongea pale watu wananisikiliza. Naona. Hizo ndio faida ninazozipata kutokana na hilo jina la mheshimiwa rais. Imetokea siku upo kwenye basi ukiwa unasafiri, hali ilikuwaje labda? Kwenye basi ninapopanda jina ni hilo hilo tu. Hata kama nimepanda tashrifu au nimepanda ni wakiniona tu mzee Magufuli leo wapi na bwana nakwenda da au naenda Morogoro. Kuna wale askari ambao wanakagua kagua. Shegu kukuta kitu kama iko. Sasa hivi askari wale kidogo wamenizoea lakini nyuma huku wengine walichanganyikiwa sana kiasi ambacho akianza kupekua hivi akiniona anasema bwana wewe mruhusu mzee aende bwana. Naona bwana. Maana siku moja nilipiga pamarangu hivi, nilikuwa na mjukuu wangu yuko Tanapa anaitwa Omari Mgana. Sasa tunatoka Korogwe tunakuja zetu nani huko Maguzoni. Basi tukafika pale tukakutana na askari akaambia leseni, yule bwana mdogo akatoa leseni. Sasa mmoja akagonga kioo cha nyuma ambako mimi nilikuwa nimekaa huko nimepiga pamarangu. Mbona huko ufungui kuna nini huko? Nikafungua kioo alipoona tuasema aru waache waende bwana. Tukaondoka mdogo wangu akasema babu unajua unachanganya. Nikamwambia ah mimi sijijui. Kiti cha dharura. Konda wote karibu wanamfahamu. Akiingia tu mheshimiwa haya vipi? Tumejazo situkamate. Tukifika hata kwenye eneo la traffic unakuta traffic wenyewe wanaamua kuruhusu gari linaenda. Lakini kubwa kuliko yote ambalo siwezi kulisahau kwa haraka. Na mimi mwenyewe pia nikajenga picha kwamba huyu sasa kweli anafanana na Magufuli. Tulikuwa tumekaa kwenye mji mmoja unaitwa Hale. Tunakunywa juisi. Tanga hii. Hale, Hale, Tanga hii. Sawa. Kijiji cha Hale kama unaenda Korogwe. Sawa. Sasa ikapita gari, ikaja gari moja ndogo. Wamevaa kiraia lakini kumbe ni wanajeshi wanatoka pande. Wanakwenda Ngerengele. Wakashuka. Tulikuwa tumewapa migongo. Baada ya kushuka, wakaenda kaunta pale wakaagiza soda. Wakati wanamimina soda kwenye glasi, mmoja akageuka nyuma kutuangalia. Akamuona huyu mzee, akawapiga wenzie na bega. Kwamba wewe angalieni huku. Mzee. Kucheki hivi, wale watatu wote walikuwa wanne, watatu wote wakarudi kwenye gari. Mmoja akabaki na zile soda akaja kwangu, akanambia ro, huyu sio rais. Nikamwambia hapana, mzee alikuwa anasikiliza simu. Kwa bahati nzuri akati anarudi nikamwambia huyu sio Magufuli, akasema hapana bana, tusitaniane bana. Yule mzee aliweki bana, unajua sisi toka tutoke tukanywe soda bichugwani. Baada ya hapo mzee akaja akaambia mimi sio rais, ni mtu wa kawaida tu. Akaambia mimi nilishajua nyinyi wanajeshi, maana naona mna alama huko. Na wao wakajieleza, kujieleza pale wakafungua simu zao smartphone wakawa wanatoa wanaonyesha picha kwamba sisi ni askari. Mzee ulituchanganya sana, wakapiga nawe picha wote pale, wakapiga picha pale. Wakaenda zao. Sasa toka hapo sasa huyu mzee akisafiri ndio tunakuwa wote.
kwanza kimsalaba pia najaribu kumlinda. Kumlinda vile vile. Pia ndio maana tukikaa hivi mimi naweza kuhisi yeye ananiita mimi kama bodyguard wake, lakini ndio maisha yanaenda. E bana, mimi kuanzia leo nitakuwa bega kwa bega na mzee Mula ili baadhi ya mambo kwangu yawe rahisi kama alivyosema Faza. Kiti cha dharura. Kata yangu ina vijiji vinne. Iko Mpirani, Ndondondo, Kimbo na Zeneti. Hizo sehemu zote maji yanakuwa ni ya shida. Sio kwa maji hayapo, lakini yako mbali mama mpaka atembee umbali mrefu. Lakini yakisambazwa kwenye mabomba. Tulikuwa na mabomba, lakini mvua zilivyonyesha zimebomoa ule nani mfumo wote wa mabomba. Kwa hiyo ninachosema vile vile kuna kituo cha afya kinajengwa pale. Lakini kwa nguvu za wananchi kidogo inakuwa ngumu. Hilo pia kama ningepata nafasi ningejaribu kutafuta wafadhili waweze kutusaidia ili tuweze kujenga kile kituo cha afya badala ya kupeleka watu teule au bombo pale pale watu waweze kufanyiwa upasuaji na nini. Sasa kabisa. Tunamwona Mheshimiwa Rais sasa pacha wako, mimi namuita pacha wako. Yupo karibu sana katika masuala mazima burudani baada ya kufanya remix Harmonize kuelekea kumpongeza katika shughuli zake ambazo anazifanya. Je, wewe katika swala la burudani upo? Burudani nipo. Kweli mimi muziki napenda. Ni msanii gani ambaye anakuvutia? Mimi msanii ambaye ananivutia ni Alikiba. Kwa sababu nyimbo zake kwa kweli zina ujumbe mzuri sana. Kiti cha dharura. Lakini wapo ambao hawamkubali Alikiba na kumuingilia kabisa katika baadhi ya mambo yake fulani fulani. Unawaambia nini watu kama hao? Alikiba yule ameletwa na Mungu. Hata nyimbo zake ukizisikiliza, kwanza ana vipaji vingi. Mpira anacheza, muziki anaimba. Kwa hiyo wasishindane naye. Wamwache tu, wamkome. Zile nyimbo zile anazoimba yule kijana zina ujumbe. Hakuna mwimbo hata mmoja yule kijana anatukana. Sawa. Ni nyimbo ambazo zina maadili. Sawa. Hata mimi nikiwa chumbani huko na mke wangu zikipigwa zile, tunarudi yale mangombe. Kuelekea katika swala, kuelekea kwenye kampeni, tunaelekea mwisho mwaka au tunaelekea katika kampeni mwaka 2020. Sijajua wewe ni chama gani cha siasa. Mimi chama changu ni Chama cha Mapinduzi na ndio chama imara. Hivi kuna chama kingine hapa? Kwa sababu hao wengine unaona hata kwenye uchaguzi wanasema wamesusia uchaguzi. Awesome. Kuna watu wengine hata huko vijijini kwetu hawana hata tawi, anasema nimejitoa. Unajitoa wapi sasa? Wenda ujitoe Dar es Salaam. Mimi chama changu ni Chama cha Mapinduzi na sasa hivi tukimemaliza mchezo. Awesome. Na nina wito mmoja. Ikiwezekana ipangwe kwamba rais kama anakaa miaka 10, diwani mbunge naye akae miaka 10, kwa sababu huyu bwana miaka 4 amemaliza 99%. Hao wanaongoja miaka 10 wanataka kufanya nini? Kwa sababu mitano inaokuja sasa hivi huyu bwana ni ile kama ni mpira mnagongeana pasi tu, kwa sababu kazi imeisha. Sawa. Kweli kabisa. Na Mheshimiwa Rais sasa anaenda kufanya kampeni na kuona interview hii hapa amevutiwa sana kuungana na wewe katika kampeni zake. Upo tayari? Mimi niko tayari kwenda naye sehemu yote ile. Upo tayari kupanda kwenye stage? Napanda kabisa. Kwanza sivi nani atampinga yule bwana? Ameshamaliza kila kitu. Ndio nakwambia sasa hivi ni kwenda kugonga mpira kama Brazil. Tunagonga pasi tu, lakini kazi imeisha. Kiti cha dharura. Mzee, tumepiga story nyingi na wengi wamefahamu kuhusu wewe. Kipi cha kuambia wanaokutazama? Kipi cha kuambia wananchi wako? Maana sasa hivi mimi naweza kusema kwamba ni wananchi wako. Neno la mwisho kwa wanaokutazama. Mimi wanaonitazama, napenda kuambia kwanza wajitume, wafanye kazi. Bila kazi hakuna pesa. Anayetegemea kwamba rais atamletea pesa mfukoni, huyo atakuwa amepitwa na wakati. Lakini sasa hivi ni kazi tu. Na ukiangalia sasa hivi hata matumizi ya pesa imekuwa tofauti. Hakuna vijana wanafanya matumizi ajabu ajabu. Sasa hivi mtu akitoa 10,000 anaibana kweli, lakini zamani alikuwa anatumia anajua kesho nitapata 10,000. Sasa. Kiti cha dharura. Kiti cha dharura MPTV online. Nyuma ya kamera ni James Mapala, director wangu ambaye naamini ya kwamba picha ikiwa kali inakuwa ni yeye anafanya mpango mzima. Jina langu naitwa Kanju. Join na mimi kwenye mitandao ya kijamii. Facebook natumia Kanju TZ, Instagram Kanju TZ. Kiti cha dharura wiki ijayo. Kiti cha dharura. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MP Online TV.